venye tulikuwa tunaenda osi. Barabara ilikuwa mbaya sana. Tulienda na miguu na hospitali iko mbali sana. Kuenda tukaenda pole pole. Tukaenda hadi tukafika. Yaani venye nilikuwa sijajifungua, hakuna mtu yoyote aliniambia kama kliniki zinaendangwa, kama mtoto ako na afya ama hana afya, kitu kama hiyo. Hawezi ningejua kama mtu anaendanga kliniki ningeenda. Nasikia poa njuu niko na mtoto, but nateseka sana kumtafutia. Tangu nipate mtoto, hakuna mtu ashainisaidia. Ningependa, yani niwe, yani kuwe na mtu anakuja kuniambia afya yangu ya mtoto, yangu na ya mtoto, ama vyenye nitalea mtoto, njuu hospitali ni mbali.